kuaga dunia kufuatia mvua hiyo ambayo imesababisha mafuriko katika maeneo mengi. Watu 15 hii leo wakizama baada ya lori lililokuwa limewabeba kuzama kwenye mto Mautin, eneo la Sultan Hamud katika kaunti ya Makueni. Rugaival anatuarifu mengi zaidi. Haikuwa adhuhuri nzuri kwa wakazi wa eneo la Ngoto, Sultan Hamud, karibu na mto Mwatine, roho mkononi, wakijaribu kuyaokoa maisha ya wakazi wanaoelea kwenye maji haya. Wanao mtoni ni wakazi wapatao 15 wa eneo hili la Sultan Hamud, na wamejipata kwenye hali hii baada ya kuabiri lori lililokuwa limebeba mchanga wakitumai lingewasaidia kuvuka mto huu ambao umevunja kingo zake. Sasa juhudi za kuwasaka zikizunduliwa, kwani wote walibebwa na maji hayo na kutoweka wasijulikane walipo. So si kuna lori ilikuwa hapa iliko pale hivi. So ikawaambia waingie, siongeze weight ndo ikuwe na weight isibebwe na maji. So hapo katikati gari ka, sijui ni dere ama ni gari, ikaswipiwa away. And so that's how I lost my sister and several like not less than 20. Huku mvua ya masika ikiendelea kuwahangaisha Wakenya kote nchini, familia moja kutoka kaunti hiyo hiyo ya Makueni imeomba usaidizi wa kumtafuta mwanao aliyesombwa na mafuriko. Kwa huzuni wananieleza yaliyowafika. Tumepoteza mtu wetu na maji akienda kazi, na sasa hii tumetafuta hatumpati. Hali kadhalika shughuli za kusaka miili eneo bunge la Mathare zingali zinaendelea, huku watu 4 na 5 wakifa maji kaunti za Meru na Embu mtawalia baada ya kubebwa na maji. Our county has had 4 fatalities. We lost 3 people in Igembe South and 1 in Tigania Central as a consequence of drowning. Mbere South tumekuwa na watu 2 wameaga. Mwea watu 2 wameaga. Embu West pia tumekuwa na kesi moja. Mvua hii ya masika iliyoanza kunyesha mwezi wa Machi imesababisha vifo vya watu zaidi ya 70 nchini. Akidhibitisha idadi hii, naye Bryce Gachagua amesema kuwa huenda hali hii kazidi kuwa tete, Rigathi akitahadharisha Wakenya kumakinika kipindi hiki. Ruga Eval, TV 47.